akituongoza kura kwa Abbas. Na pia ndugu yangu Osman, njoo tufanye kazi Nairobi City County. Na pia mnamuona Deputy Governor Professor Kaloki. Na pia kura kwake kiongozi Sifuna atatutetea kule Senate. Na mimi nataka niwahakikishie jambo moja kwamba tunaleta Nairobi ya mipango ya mikakati, na kutoka tarehe 10 sote wafanyibiashara na wakazi wa Nairobi tutapendana chanda na pete pamoja na county ya Nairobi. Na tafadhali nikimalizia, naomba kura ya Raila Amolo Odinga. Hebu nione kura ya Raila Amolo Odinga. Asante, kura ya baba. Asante na mrudishia kinara wetu. Tuliwaambia hii ni jeshi ya baba Mheshimiwa Peter Kenneth. Sauti oye! Sauti oye! Nione kura za baba, kura za baba, kura za baba. Raundi hii tafadhalini. Tarehe 9 mwezi wa 8, rais ni Raila na governor ni Polycarp na senator ni Lawrence, ni Edwin Sifuna. Tuko pamoja. Tunataka laini ya Azimi na mbunge ni Jala. Niwaambie hivi, mimi nafurahi kuona leo tuko blue, tuko orange, tuko red, sindio? Wale walikuwa wamejaza yellow, muambie hiyo ilikuwa undercoat. Rangi yenye imeingi? Rangi yenye imeingi? Asanteni. Asante sana wabunge wawili, wale wengine tutaongea Nairobi West. Mheshimiwa Babu Owino. Dakika moja babu. Aya, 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 vijana ria, vijana ra, vijana tibim, wazee dialala, warembo ha, wamama mwe, wamama mwe, huyo kijana unafanya mwe ni mama. Asanteni sana. Kama tuko na Nairobi, tuko na Western, tuko na Nyanza, tuko na Narok na Kajiado, tuko na Wakamba Ukambani, tuko na Central, tuko na Coast, tuko na Northeastern. Sasa hao watu wa Kenya kwisha wako na nini jamani? Hao watu ni porojo tu ndio wako nayo, si hivyo? Hii ndoa ya Raila Amolo Odinga pamoja na Martha Karua, mama atafanya kazi chini ya baba, si ni ukweli? Na baba afanye kazi juu ya mama, si ni ukweli? Kisha watazaa watoto warembo sana, si ni ukweli? Mtoto wa kwanza anaitwa kazi. Vijana wote watapewa kazi. Wamama wote watapewa kazi. Mtoto wa pili mrembo zaidi anaitwa 6,000. Kila kijana, kila mama, kila mbaba atapewa shilingi 6,000 mwisho wa mwezi. Asante. Mtoto wa tatu, ngoja kidogo Sifuna. Mtoto wa tatu anaitwa free secondary education. Kutakuwa na elimu ya bure hapa nchini. Na hii ndoa ya Raila na Karua tukiweka pamoja inatengeneza rarua. Inatengeneza rarua. Ukiona ufisadi, rarua. Ukiona unemployment, rarua. Ukiona umaskini, rarua. Ukiona mwizi, asante sana. Ukiona mwizi wa mashamba, Raila Amolo Odinga must be the president of the Republic of Kenya. Asante sana. William Samoei Ruto must be the resident of the Republic of Kenya. Asanteni sana. Haya, sasa nichukue nafasi kuintroduce chairman wa Nairobi County wa ODM Mheshimiwa His Worship Aladwa. Worship. Asante sana wana Langata oye. Wana Langata oye. Wacha nione kura ya baba hapa. Kura Raila Amolo Odinga. Rais wa tano wa Kenya ni Raila Amolo Odinga. Mimi nataka kusema wana Langata, mulipatia mwizi kiti, mwizi alinyang'anya kiti yetu. Wangapi wanasema irudi kwa Azimio? Kiti ya Langata irudi kwa Azimio. Nione kwa mikono.
Nione kwa mikono. Nina, naomba yo gari kwa hapo. Aya baba amekaribia ile gari ya sound gari. Pale ifungulie baba anatoka Nairobi West. Hiyo gari nyeupe ya sound. Baba na mama wamefika, wangapi wako tayari kukaribisha baba na mama? Hiyo gari nyeupe tafadhali. Hiyo gari ya sound nyeupe, lori nyeupe. Tusonge mbele tafadhali. Tusonge mbele, baba anatoka upande wa Nairobi West. Job kwa